Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye taarifa zaidi. Baadhi ya wanachama au MCAs wa Meru sasa wanasema kuwa tatizo kuu katika kaunti hiyo lililosababisha kuondolewa kwa gavana Kawira Mwangaza ni mumewe wala sio gavana huyo. MCAs hao mwaka jana walimtimua gavana Kawira baada ya kumshutumu kwa madai kadhaa ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya ofisi, upendeleo na uchochezi. Hatimaye maseneta baadaye walimuokoa gavana huyo baada ya kutupilia mbali kushtakiwa kwake. MCA wa Abogeta Magharibi Dennis Kiogora leo amesema tatizo lao kuhusi gavana bali ni mumewe bwana Murega Baishu. Akiongea na Spice FM mnamo Jumatatu, MCA huyo alidai kuwa bwana Murega Baishu alikuwa na ndilo tatizo lao kuu huko Meru, huko akimshutumu kwa kuendesha kaunti kwa niaba ya gavana na kudaiwa kuwa ana tabia kama jasusi. Kulingana na Kiogora, wakati wowote walipokuwa wakifanya mikutano na gavana katika chumba cha mkutano, bwana Murega Baishu alionekana akiingia kisiri na kuanza kusikiliza kwa makini mazungumzo yao. MCA alisema mume wa gavana huyo anadaiwa kuwa na ofisi karibu na ile ya Mwangaza ambayo iko karibu na ukumbi wa mikutano. Kwa hiyo mumewe angesubiri mpaka wanakaribia kuanza mkutano ndipo anaingia akinyemelea. Nikinukuu, kikao na mkuu wa mkoa kilikuwa kama kikao cha familia na biashara. Dada zake wawili, mume na mpwa wake, wote wanahudhuria vikao. Kuna mambo unataka kuyajadili na mkuu wa mkoa peke yako, lakini hawa watatu wapo. Tunaogopa kuzungumza mambo fulani kwa sababu watu hawa hawakuchaguliwa, wanaweza kwenda huko na kupotosha ukweli kwa wananchi, alisema MCA huyo. Kulingana na MCA huyo, huwa hawako huru na gavana katika mikutano kwa sababu ya wanafamilia wake. Anaamini ikiwa mume wa gavana ataweka wazi masuala ya kaunti, basi kaunti itaendeshwa vyema. Nikinukuu maneno rasmi yaliyoweza kunukuliwa na Spice FM kutoka kwa MCA huyo, Kiogora alisema gavana Kawira's husband wants to run the county. Abogeta West MCA Dennis Kiogora in the situation room, kama unavyotazama kwenye screen yako.